Hey, walimu nyinyi, si tukifungua shule tunakuja kwa sababu tumejinao. Tunakuja tukua tumemonjoka kwa sababu tumejinao. Tunakuja pale tumetumia taire. Kwa sababu nyinyi, last ya mko mnasa 4K, tumusitulete corona. Ati corona imetusumbua hata nyinyi mnakuja kutusumbua. Hei, tunajinao. Hata tai hatufungi. Nini? Ati sasa mwalimu akini anevalia tai. Sibura tai. Kwa niko nini? Nyata nyinyi. Ati pale. Nini? By the way. Wale mbabo chadu wengine. Wale tunarudi shule. Hata kunyoa sinyoi. Wewe. Wale mbabo chadu wengine mko hapo. Amba hata nyinyi mnasumbuliwa na walimu shule. Ebu museme hapo kwa comments by the way. Kwa sababu hata nyinyi walimu. Hata nyinyi. Hata sijui zinafunguliwa za nini. Kwanza huko hata nje ni kutamu sana. Maisha ni tamu nasema ni ngumu. Aje na vile tumejinao, tumemonjoka. Yani akinipa na kuchapi. Nani anajua hiyo ngoma by the way? Ni kuchapi.